hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. 40 nasema, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Karate nasema, basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umesikia. Karate nasema, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote. Lakini kwa ajili ya mkutano huu wanahudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Karatu anasema, naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Toka nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, fungueni, mkamwache aende zake. Amen. Amen. Shangilia Bwana kwa heshima na utukufu. Amen. Amen. Seigneur Jésus, te remercions. Tunaliweka neno lako mikononi mwako, useme nasi katika mchana huu mwema. Kuwa mwalimu mzuri kwetu, wewe ambaye ni kiongozi wetu. Tunayaacha yote mikononi mwako katika jina lenye nguvu la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tuomba hivyo na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Tumelisoma neno la Mungu as we read the word of God katika kitabu cha Yohana, in the book of John, hii 11 chapter 11 38 mpaka 44, verse 38 until 44. Ni historia ambayo unaijua sana. Is the story that you knew already. Na ninataka kwamba tufaidishe ingine kitu ya zaidi kwa yale ambayo unayajua. We just wanna get something more from that, something that you know. Na neno letu la mchana wa leo, as our word of this morning, limebeba kichwa ambacho kinasema kwamba the term says kuitwa, to be called, na kufunguliwa, and to be set free. Amen. Kuitwa na kufanya nini? To be called. Kuitwa, to be called, and to be set free. Tumesema kuitwa na kufunguliwa. Kuitwa na kufunguliwa. To be called and to be set free. Amen. Amen. Kila mmoja anajua kuitwa. Yes. Anyone here knows about being called. Kuita. If they call you, mtu anaweza kukuita, someone can call you, na ukasikia kwamba umeitwa, and you can hear that you be called. Kitakachofuata ni kwamba, and the next step is, uweze kutafakari kujua nani ambaye amekuita, for you to think who is calling you, na kisha baadaye utake kujua malengo ya yule ambaye amekuita. And also you must know the purpose of that someone is calling you. Kwa sababu wakati mtu anapoitwa, whatever they are calling you, lazima kujua kwamba kuna mtu ambaye anahitaji umfuate. You must know that someone wants you to be follow him. Na kwa sababu kuna yule ambaye anakuita kwamba umfuate, and if you know that someone is there, want you to follow him, lazima pia paweze kuwa na lengo au makusudi ya kufanya kwamba mtu akuite. Also there must be a purpose that makes that person to be called you. Kwa sababu kama mtu hana makusudi wala lengo, if that person doesn't have any purpose, hawezi akakusudia kukuita. He will never think about calling you. Ndio maana tumesema hivi, that's what we say, kuitwa
to be called na kufunguliwa and to be set free. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Mahali hapa ambapo tunasoma from this way that we live here ni historia ambayo inahusu Lazaro. is the story of Lazarus. Biblia inasema kwamba The Bible said Lazaro alikuwa amekufa. Lazarus was dying. Na alipokuwa amekufa And one was dying. Akafanya siku 4 yuko ndani ya kaburi. It was 3 days in the na alipokuwa mule ndani ya kaburi muda wa siku 4, when he was there in the grave for 4 days, wakati Yesu alipofika hapo, when Jesus Christ was arrived that side, ni hapo ambapo ameweza kumuita Lazaro. The same time that he called for Lazarus, na akaweza kusema kwamba lazima afunguliwe. and they said this man must be set free. Bwana Yesu asaidie. Na wataalamu wa Biblia wanatufundisha kwamba the theologian people, they are teaching us and say Lazaro alikuwa na wadada zake 2. Lazarus was having his 3 sisters. Dada yake wa kwanza alikuwa ni Mariamu. The first sister was Mary. Na wa pili alikuwa ni Martha. The second one was Martha. Hao ndio waliokuwa wadada 2 wa Lazaro. And there were only 2 sisters of Lazarus. Na kabla Yesu hajajuana na Lazaro, before Jesus Christ knew Lazarus, Biblia inasema kwamba the Bible said palikuwepo na siku ambapo Yesu alikuwa akitembea katika Betania. There was a day that Jesus Christ was moving to Bethany. Alipokuwa akizunguka katika miji na vijiji vya Yerusalemu, in the village at the city of Jerusalem, ikawa siku moja, it was one day, Yesu alikuwa amealikwa. Jesus Christ was invited. Alikuwa amealikwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Simeoni. And he was invited with Simeon. Simeoni akatamani kwamba Yesu aingie nyumbani mwake. Simeon, he was in need of Jesus Christ to be entered into his house. Yesu akaweza kukubali ombi la Simeoni. And Jesus Christ accepted that purpose of Simeon. Ikabidi kwamba aweze kumtembelea katika nyumba yake. And that wish of Simeon to be Jesus Christ to get him to his house was fulfilled. Na Yesu alipoingia katika nyumba ya Simeoni pamoja na wanafunzi wake, when he was going through the house of Simeon, waliweza kukaa huko ndani wakila chakula. He was sitting there and enjoying food. Walipokuwa wakila chakula, while they were eating food, Biblia inasema kwamba pakatokea mwanamke mmoja ambaye ni kahaba. The Bible said that there was a prostitute woman who was coming to them. Na huyu mwanamke ambaye amekuja, and that woman was coming there, akaja na chupa la mafuta mikononi mwake. Come with the bottle of oil through his hand. Alipojua kwamba Yesu yuko mule ndani ya ile nyumba, when she knew that Jesus Christ is through that house, aliweza kuingia ndani ili kwamba aweze kukutana na Yesu huko. She wished to get inside so that she can meet with Jesus Christ. Na alipoingia huko, when she got that side, Biblia inasema kwamba ni hapo aliweza kufungua mafuta yake. The Bible said that is therefore she opened his bottle of oil. Akaanza kuyapaka kwenye miguu ya Yesu. Applying through the legs of Jesus. Na akaanza kumpanguza kwa nywele zake. Wiping with his hair. Na wakati aliweza kufanya hivyo, and while she was doing that, Wafarisayo wakaanza kuzungumza wao kwa wao. They started talking to each other. Wakaanza kusema kuhusu Yesu. And say about Jesus Christ. Wakasema kwa nini mwalimu amekubali mwanamke kahaba usogelee? Why Jesus accept this prostitute woman to come closer to him? Na huyu mwanamke kahaba, that's a prostitute woman, alikuwa ni dada yake ya Lazaro. She was a sister of Lazarus. Ambaye alikuwa ni Mariamu. That was Mary. Biblia inasema Mariamu, the Bible show Mary alikuwa anafanya kazi ya ukahaba. Was doing the prostitute work. Na kila siku alikuwa anatoka kijijini. She used to move to the village. Na anashuka ndani ya town ya Yerusalemu. To the city of Jerusalem. Ili kwamba afanye zina ama ukahaba huko. Bwana Yesu asaidie. Na hiyo siku, and that day, alipokutanana na Yesu, when he was meeting with Jesus, na akaweza kumpaka yale mafuta, apply that oil to his body or his legs. Yesu akamwangalia, and Jesus was looking at him akamwonea huruma, and feeling so
sorrow of Akamwambia mercy kwamba for her. mwanamke, And he said, woman, dhambi zako your sins zimesamehewa. is being forgiven. Dhambi zako Your sins zimeoshwa. is being wiped away. Makosa yako Your problem yamefutwa. was wiping away. Kwa maana nataka kusema That's katika why maisha I want to yako tell you in your life, kuna mambo ambayo nadhani kwamba bado there's a yanahesabiwa thing that dhambi, you think that they are counting as a sin to you. lakini tayari Yesu amekwisha But God kusamehe. is already Jesus Christ was already forgiven Lakini you. tayari Yesu ameosha dhambi zako. But you must know that Jesus was already cleaning your sin. Kwa sababu unapomwamini Yesu Kristo, Whenever you believe through Him, ni lazima moja kwa moja dhambi zako ziweze kutakaswa. you must know that you already was already wiping away. Bwana Yesu asaidie. Amen. Na Biblia inasema The kwamba Bible says this. wakati mwanamke alipompaka Yesu mafuta When kwenye the miguu, woman was applied oil through the legs of Jesus Christ, Wafarisayo wakaanza the kusema, Pharisees they started saying, yawezekana Yesu it must be Jesus Christ. huenda haiko nabii, Maybe he's not a prophet. huenda haiko Mesia, Maybe he's not a Messiah. kwa sababu angelikuwa ni Mesia, He was a Messiah. angelijua kwamba huyu mwanamke ni Maybe mtenda they know dhambi, that this woman is a sinner. na kama angelijua kwamba ni mtenda dhambi, If he knew that he's a sinner, asingelikubali kwamba he huyu would mwanamke never amkaribie. say this woman to come closer to him. Wakaanza kumshitaki yule And they mwanamke kwa start Yesu saying to Jesus about na the woman. kumwonyesha kwamba yule mwanamke hastahili They kumkaribia show Yesu. that this woman, she mustn't get closer to you. Bwana Yesu asaidie. Lakini neno moja ambalo That's nalipenda, one way that I lack. wakazungumza na Yesu akamwambia zile They habari. spoke to Jesus Christ and tell him about the story of the woman. Yesu alipojua yaliyo tayari ndani ya mioyo yao, And Jesus Christ, he knew what they are taking in a part of them. na Simeoni ambaye alikuwa anamwalika And Yesu someone who invited Jesus Christ, akawa tayari naye ananungunika ndani ya roho and was yake, feeling bad, said What's to up? his heart. kwa sababu alijua kwamba ile siku Because he knew that day, Yesu asingeliweza kumkaribisha mtu Jesus mwingine Christ, mwovu he never mbele zake. invited the sinner person closer to him. Yesu akamwangalia Simeoni, And then Jesus Christ looked upon Simeon. akamwambia Simeoni, Simeon, tokea nimeingia nyumbani mwako, since I get to your house, wewe tayari umenipa kila kitu you nilichokihitaji. give me everything that I need. Umenipa chakula, You give me food. lakini huyu But mwanamke this woman, ananibusu miguu she yangu, embraced my legs. lakini wewe But you haujanibusu kamwe. never embracing me. Bwana Yesu Or kissing asaidie. me. Amen. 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 Ningelijiuliza kidogo hilo neno. I want to ask that question on myself. Niingie nyumbani mwako uniandalie kila kitu nile, When I come to your house, you give me everything I eat. lakini mwisho nikuja kukwambia kwamba But at the end, I come to tell you, hakuna kitu ambacho umefanya, there's nothing that you do to me. lakini yule ambaye ananibusu But the one who kissed me ni hesabu kwamba amefanya kitu kikubwa sana is the one that I count a lot kuliko gharama zote ambazo umezifanya. than the one who does too much, uses money to feed me. Lakini hilo likaonyesha kwamba But that shows, ingawala alikuwa mtenda dhambi, even though she was a sinner, lakini roho yake by his heart, ilikuwa tayari kumkaribia Bwana wetu Yesu the heart Kristo. was already closer to Jesus Christ. Alijisikia kumsogelea She Yesu came to be closer to him, aweze so kumkumbatia, that she can embrace Jesus Christ, aweze kunyenyekea so mbele that she zake, can come down and kneel down to Jesus na Christ, ili Yesu aweze so kumkumbuka that Jesus Christ can think about her, na aweze kumosha dhambi so that zake. she can wipe away the sin. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Na Yesu akazungumza, And Jesus keep it saying, akamwambia Simeoni, tell Simeon, kuna watu wawili walikuwa na deni ya mtu there were mmoja. two guys who was owning one person. Kuna mtu alikuwa na deni kubwa, There's the one who was a big, he was owning enough, na kuna mwingine alikuwa na deni ndogo. and the other one was owing small. Lakini wale watu wote wawili But all two
one that they owed that person. Kwa hiyo yule mtu akaamuru kuwasamehe wote wawili zile deni zao walizokuwa nazo. And that person, he decided to forgive, to say, no, I'm not going to take any money from them, I forgive you. Akawauliza wanafunzi wake, And he asked his disciple, kati ya wale watu wawili, between those two people, aliyesamehewa deni kubwa, the one who has been forgiven a big amount of money, na yule ambaye amesamehewa deni ndogo, and the one who was owing small money, kati ya wale watu wawili, between those two people, ni nani atakayeweza kumpenda Bwana sana? who is going to love the Lord a lot? Amen. Amen. Mama Kami, nani atapenda sana? Nani mwenye ameelewa huko tuko tunasema nini? Wadeni kubwa. The one who Amen. is having a big credit. Wanafunzi wakasema, tunajua kwamba yule ambaye amesamehewa deni kubwa, We knew that the one who was forgiven with the big credit, huyo ndiye atampenda Bwana sana. is the one who is going to love the Lord a lot. Yesu akasema, mwajibu vizuri. Your answer is very nice. Akawaambia kwamba And he said to them, hata huyu naye even this one too amesamehewa dhambi zake. was forgiving his sin. Ina maana hakuna cha kuweza kumtenga. Which means we can keep her away from us. Wao walikuwa wanahesabu kwamba hastahili. Then they were counting that this one is nothing. Lakini kama Yesu alisema kwamba kulikuwa watu wawili wenye But deni, if Jesus Christ was saying there's two people with the credit, ni kwa sababu mtu wa kwanza aliyekuwa na deni it's because the first person who was having the credit, alikuwa ni huyu Simeoni ambaye amemwalika Yesu katika nyumba he yake. was the Simeon who was inviting Jesus Christ through his Maana house. Biblia inasema kwamba The Bible says huyu Simeoni that Simeon, alikuwa mtu mwenye ukoma. Alikuwa ile teto lepre. Alikuwa mwenye ukoma. Amen. Na Yesu asingeliweza kuingia na kula chakula kwenye nyumba ya mtu mwenye ukoma. Was not supposed to go inside through the guy who was sick with this kind of Kwa sababu yeye kama vile kuhani as a priest, asingeliweza kuchangia na wenye ukoma. you're never going to eat together with someone sick with that. Kwa hiyo naye alikuwa anahesabiwa ya kuwa hastahili mbele za Mungu. And also Jesus Christ was not counting him as a person or someone who can. Lakini sababu Yesu amekubali kuingia ndani ya nyumba yake, But because Jesus Christ he decided to go through his house, ina maana yeye vile vile naye amesamehewa. which means also the guy is being forgiven. Na mtu wa pili, And the second person alikuwa ni huyu mwanamke kahaba was a woman prostitute. ambaye alikuja kuingia vile vile miguuni kwa Yesu. And it comes straight through the leg of Jesus Christ. Naye ukahaba wake And also his prostitute uliweza kusafishwa kama vile deni ambalo wiped limesamehewa. away like the credit that was forgiven. Ndio maana nataka kukwambia That's what I kwamba want to tell you today. kuna watu wanaweza wakakuhesabu kwamba wewe haufai, There's a people that can see you are nothing to them. lakini wanasahau kuwa nao vile vile wana mengine matatizo ambayo yanawafanya kutokufaa. And they forget that there's other problem that they will need someone to be helped. Kuna watu wanaweza ona makosa yako. They can see your problem. Kuna watu wanaweza wakakuhesabia wewe kwa mbaya, They can see your wrong deed. lakini wakashindwa vile vile kujitambua kwa roho zao vile They walivyo. will never think about themselves, what they're doing. Ndio maana walimlaumu yule mwanamke kahaba, That's why they were blaming the prostitute woman. wakasaulika kwamba hata yule Simeoni alikuwa hafai. And they forgot that Simeon was also a sin. Lakini Yesu Kristo But Jesus Christ, akaweza kusema kwamba lazima wote and he wamesamehewa. said, I forgive all of them. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na alipoweza kusamehewa huyu mwanamke, And then whenever they forgive that woman, ni hapo ambapo aliweza kumuleta Yesu akamwalika siku fulani. and the other day Jesus Christ, the woman invited Akamwambia Jesus Christ. lazima uweze kuja kwetu. And she said to Jesus, come to Na our kupitia house. yeye ndio ilifanya kwamba Yesu aweze kujuana na Lazaro. And through that woman,
Jesus Christ, he knew Lazarus. Na Lazaro alipoona kwamba Yesu amemponya dada yake Mariamu, and Lazarus, he saw Jesus Christ was healed his sister Mary, akaweza kumtoa ile pepo ya ukahaba ambayo ilikuwa inamsumbua, and he removed that spirit that was killing that woman. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba kilifanya kuwa Lazaro amupende sana Yesu. It meant Lazarus to love Jesus Christ. Kwa sababu Yesu amemponya dada yake Lazaro. Because he saved the sisters of Lazarus. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na mahali ambapo tumesoma hapa, and from where we read, wakati Lazaro amekufa, when Lazarus was dying, Biblia inasema wamemuita Yesu ili kwamba aje. and they called Jesus Christ to come. Na Yesu akazuilika kwa shida nyingi. And there was a certain problem that was closing Jesus Christ to not Lakini come. Lazaro alipokufa, But when Lazarus was dying, baada ya siku 4, after 4 days, walikuwa tayari wamemzika ndani ya kaburi. they were already buried. Na alikuwa anaanza kutosha harufu mbaya. Also was smelling. Yesu akafika akasema kwamba, And Jesus Christ come and said, munipeleke kwenye kaburi la Lazaro. take me to the grave of Lazarus. Wakamwambia Lazaro tayari amenuka, ameoza. They say Lazarus is smelling a lot. Lakini akamwambia kwamba toeni jiwe. But Jesus Christ said, remove the stone. Wakaliondoa lile jiwe. And they removed the stone. Ni hapo Yesu akasema kwamba Lazaro, And Jesus Christ said to Lazarus, toka nje. move out. Na Biblia inasema kwamba And the Bible said, Lazaro alipoweza kutoka when nje, Lazarus came out, alitoka, lakini alitoka amefungiwa. and they came that they already are tightening him. Lazaro alikuwa amefungwa miguu. They were tightening him the legs, also all over the body. Alikuwa amefungwa mikono. Also the hands. Na alikuwa amefungwa leso, yani kitambaa kwenye macho yake asiweze kuona. They were putting something to cover the face. Lakini Yesu akasema kwamba, And Jesus Christ said, mfungueni, open him, na mumwache sasa aweze kwenda. and then leave him to go. Bwana Yesu asaidie sana. Amen. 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 Papa Tisaya njoo. Desire, you can come here. Nataka kumaliza. I want to go to finish. Amen. Ninamtumia ndugu Tisaya kama vile Lazaro. Desire as Lazarus. Amen. Amen. Biblia inasema Lazaro wakati ametoka, The Bible says when Lazarus came out from the grave, miguu yake ilikuwa inafungiwa fasi moja. the leg was being tightened in the same place. Na wakati mtu anaitwa lakini amefungwa miguu, whenever they caught someone who was being closed, ina maana hawezi weza kutembea na kufika sehemu fulani. Which means the guy will not be able to move. Tatizo kwamba ni kwa sababu amefungwa. The problem is because they were robbing him with the na ndani ya kazi ya Mungu, in the work of Jesus Christ, kuna watu ambao wameitwa na Kristo, there's a certain people that have been called, lakini bado miguu yao inafungwa. but are still holding them or tying them. Ni watu ambao hawako tayari kwenda kutangaza injili ya Yesu Kristo. The people that they are not able to go and preaching the gospel of Jesus Christ. Ni watu ambao hawako tayari kuweza kuacha njia zao mbaya. Is the people that don't want to leave their things na kuweza kufuata kazi ya Mungu na neno la Mungu vile linawaongoza. The word of God that is leading them. Ni watu ambao wanaweza kuwa wameitwa na Kristo, is the people that it has been called of Jesus Christ, lakini hawana ujasiri wa kumwendea na kumfuata Yesu Kristo. They are strongly to go and follow Jesus Christ. Bwana Yesu asaidie sana. Amen. Jambo la pili, mikono ya Lazaro, and also the hands of Lazarus, Biblia inasema kwamba ilikuwa inafungwa, also was tied on with the rope. Wakati mtu anafungwa mikono, when someone's been caught with the rope, inatuonyesha ya kwamba show us huyu mtu ambaye anafungwa mikono yake, that they were tied with the rope, hakuna kitu ambacho anaweza kufanya katika kazi ya Mungu. Nothing that he can do in the work of God. Kwa maana kusema kwamba mtu afanye kazi ya Mungu, to be able to do the work of God, inahitajika kwamba yule mtu kwanza aweze kufunguliwa.
is to that person to be taking away those rope or the rope that they were putting to him. Bwana Yesu asaidie sana. Amen. Acha niulize, kama tunamfunga mikono, if we cross him, tukimpatia sadaka anaweza kaitoa? If we give him the offering, he's able to come and offer it. Hata akibarikiwa vya kutosha, kama mikono yake inafungwa, even if he's blessing more while they are crossing him, anaweza katoa sadaka kanisani? He will be able to bring the offering. Kwa nini hawezi toa? Why not? Kwa sababu anafungwa mikono. Mkimfunga mikono alafu mwambie apige ngoma, and we tell him to go and play the drums, atapiga ngoma kanisani? He's going to play the drums. Tatizo ni kwa sababu bado anafungwa. The problem that is being closed. Bwana Yesu asaidie. Yeah. Jambo la tatu ni kwamba Lazaro alikuwa anafungwa leso. Also there was yaani alikuwa anafungwa kitambaa kwenye uso wake wote. They were putting a scarf to kwa his hiyo face. Wakati mtu anafungwa macho, when they close your eyes, hawezi kuona kinachoendelea. You never see what is happening. Hawezi kuona nini naweza kufanyika. You never see what is going to be doing. Kwa sababu huyu mtu amefungwa. Because they put a scarf. Na nikiona kwenye uso wote, what I see through the face, utakutanisha mtu masikio yake yanafungwa. You can see also from the ears being closed. Huyu mtu ambaye masikio yanafungwa, the person that they're closing the ears, hataanza kumwambia siibe. Even though you come to tell him don't steal, atasikia. Kwa nini? Why not? Tukimwambia usizini, ako na masikio ya kusikia. Masikio yako wapi? They close also the ears. Yanafungwa. They are closing. Hata ukimkataza jambo lolote lile baya, you tell him to don't do nothing. Kwa sababu hana masikio ya kusikia. Doesn't have ears. Hawezi kusikia neno lolote. Listen anything. Mpaka vile ataingia kwenye hukumu. When they are going to judgment. Hata sikiaka kitu chochote kile. Never listen to anything. Ukimwambia acha dhambi, you tell him leave the sin. Wakati masikio yake hayajafunguliwa bado, utasema mpaka utachoka. Keep and say you'll never listen. Anaweza sekea mkanisa, you getting older and become a grandpa, lakini matendo yake yanabaki yako vile vile tokea zamani alivyokuwa. His deed is going to remain the same. Na tuko na aina za watu kama na hao katika makanisa. Different certain people in the church. Kwa maana Yesu amesema, that's why Jesus said, alipomuita Lazaro akasema, Lazaro njoo. Whatever he called her to say, na akasema mfungueni sanda. Take those things out from him. Amen. Amen. Lazarus, hata kinywa chake kilikuwa kinafungwa. Even the mouth was mtu ambaye kinywa kinafungwa, the person that they put something in the mouth, ukimwambia seme amina kanisani, whatever you can ask him say amen, atasema amen. You will never say amen. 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 Tukimwambia seme amina nafungwa, atasema. Whenever we ask him or her to say amen, tukimwambia aimbe, ataimba. If you ask him sing, he's going to sing. Bwana Yesu asaidie. Kusema kwamba ufanye kazi ya Mungu, to be doing the will of God, inatakiwa kwamba uweze kuitwa na ufunguliwe. The purpose is to be called you so that you can listen and do the work of God. Lazaro hata pua yake ilikuwa imefungwa. Even the noise was big closed. Unajua pua ya mtu inakuwa inasikiliza harufu. The nose can sense the smell. Na unaweza sikia harufu kasema ile ni nzuri wala ni mbaya. And you gonna know that smell is nice or bad. Lakini wakati haujui kusikiliza vya mzuri na vya mbaya, but whenever you don't know to hear, to listen to, hauwezi kujua kitu cha, hauwezi kujua cha kufuata ni kitu gani. And you never know the
second step that is falling. Na lazima macho yako yafunguliwe ili kwamba uone. Even your eyes must be open so that you can see. Kwa hivyo mtu anapoitwa, whenever you be called, na akafunguliwa, and they open you, hapo ndipo anaweza kumpendeza Mungu. So that that is make him to do the will of God in a good way. Atubariki. God bless us. Nataka kusema hivi kwa mwisho. I want to say this to the end. Tumeitwa na Bwana wetu Yesu Kristo. We will be called with Jesus Christ. Na ametuita sisi sote. And they call all of us. Lakini kila mmoja amekuja na vikamba ambavyo vinamfunga. And everyone who is having his chain that was causing him. Kuna wale ambao wenda wanafungwa kiroho. There's other that spiritually they will be. Kuna dhambi ambazo zinawafunga watu. There's also the sin that is clothing you. Kuna matendo mabaya ambayo yanawafunga watu. There's also the bad deed that you are doing. Lakini kwa sababu Yesu amekuita, but whenever Jesus goes, Bwana anahitaji kwamba ufunguliwe katika ile dhambi yako. Stay away from that sin. Ile makosa inayokukosesha kila siku. Also the wrong deed that makes you to sin. Ile kamba inayofanya kwamba utende dhambi kila siku. The wrong that makes you to do the sin each and every day. Lazima kumwambia Mungu kwamba aifungue katika jina la Yesu Kristo. It's better to tell Jesus to take it away in Jesus' name. Na ubaki unamtumikia kwa kumpendeza yeye. So that keep on doing his will accordingly. Bwana Yesu asaidie. Kwa sababu mtu anapofanya dhambi, whenever you do sin, anaweza kaiungama leo. You can come and repent. Wakati anaiungama leo, and then whenever you repent today, lazima uiache. It's better you repent and leave. Lakini kama mtu anafanya dhambi leo, and whenever you do the sin today, na ukajikuta unairudia kesho, and you keep repeatedly, na kesho yake tena ukairudia, repeat again one more time, ina maana uko tayari mfungwa wa ile dhambi. You will be a followers of the sin. Unakuwa prisoner. You are a prison of the sin. Wa yale makosa ambayo uko yafanya. From the wrong deed that you keep on doing. Lakini nakutangazia kwa mchana wa leo. But I proclaim you today in this morning. Bwana wetu Yesu Kristo, our Lord Jesus Christ, akufungue roho yako. Must open your heart. Na umtumikie katika roho yako kwa pendo la Mungu Baba. So that you can do in spirit, in the love of God. Na kwa haki na kweli. In truth and spirit. Na utakuwa umpendeza Bwana wetu Yesu Kristo. And you pleasing God. Kuna wengine wanafungwa kwa shida za mwili. There's others that will be close with the certain problem of life. Matatizo ya magonjwa. Sickness as well. Nazo ni kamba ambazo zinawafunga watu. Also is the rope that is clothing them. Ili kwamba wasimtumikie Mungu vilivyo. So that they mustn't do the will of God. Lakini kwa saa kama na hizi, but in this moment, Yesu Kristo anakuita. Jesus Christ is calling you. Ili aweze kukufungua. So that he can open you. Na roho yako inapokuwa wazi kumpokea. When your heart is open, unafunguliwa kiroho. You be open pia unafunguliwa kimwili. And you'll be setting free. Acha Mungu wetu, our Lord, atubariki sote. May bless us. Na atuwezeshe. And help us. Na alibariki neno lake. And bless his way. Katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Shalom. Shalom. Kristo twasema asante, maana uko mwema na fadhili zako ni za milele. Tunashukuru jina lako kwa yote unayoyatenda katika maisha yetu. Umesema nasi kwa mchana wa leo na tumeona mkono wako. Sifa, heshima, mamlaka na utukufu vikurudilie milele hata milele, katika jina lako Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa mengine yanayosalia, tunamwachia sekretari nafasi kuweza kuita wale wanaohitaji maombezi na kumalizia mengine yote ambayo yanasalia. Mungu wetu atubariki sote. Amen. Amen. Hallelujah. Ndio tutaendelea na programu kwa jinsi tutakuwa
tukimaliza na kuifunga, tutakwenda kuombea wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali. Watakuwa wakisogea mbele. Kwa wale ambao wako na wagonjwa wakisogea mbele. Tutaimba namba Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya samani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya samani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya samani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Oh, tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya samani, si damu ya nyama, damu ya mwana wa Mungu. Karibu watumishi kwa maombezi. Kristo Yesu, Tukumbeleza kwa mfalme. asante maana wewe ni Mungu nasi ni wana wako. Tunasimama mbele zako kwa sakramenta hizi tukileta shida zetu katika vitanga vya mikono yako. Mama yetu namwombea mbele zako kwa moto wa mbingu utendao kazi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe ni mponyi, uwe ni muweza wa mambo yote. Sisi ni mawakili tu wako mfalme. Unajua shida zinazotutatiza, unajua matatizo yote anayokumbana nayo, lakini tunamweka mikononi mwako, ukumbuke na umwezeshe. Magonjwa yote yanayoinuka katika mwili wake, mahali popote pale ambapo yanajificha, ninayasimamia na kuyakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka na kuweza kumwachilia, toka na kuweza kumwacha akiwa mzima, toka na kuweza kumfungua, toka na kuweza kuacha matatizo yote yakome katika maisha yake. Kila kifungo, kila laana, kila mikosi tunavipinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante maana utampungukia. Unajua yote ambayo anayohitaji, uyajibu kwa wakati unaofaa na kwa muda ambao unaofaa. Uwe njia ambayo unaifunga na yule anaweza kufungua ni wewe peke yako. Hautamwachilia Bwana, lakini siku zote mikononi mwako utamlinda na kumchunga kiroho kama vile kimwili. Namwombea na kumwacha katika vitanga vya mikono yako, ukesha ajili yake na kuleta kila laheri kwa yote anayoyaomba kwako, katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tuomba hivyo na kuamuru, amen. Shalom. Amen. Ndio, ni muda mzuri wa matangazo. Tariki 12 mwezi wa 7 mwaka wa 2027 tunakwenda kutangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa kanisa la Shilo na anatupenda sana. Amen. Tunazidi kuwashukuru kwa kufika kwenu. Mungu azidi kutubariki. Tunazidi kuwakumbushia siku ya Mungu tarehe 19 tutakuwa na meza ya Bwana. Mjitahidi muambie wengine ambao wafiki kwenye ibada, na sisi ambao tuko hapa tujiandae kwa ajili ya kusogelea meza ya Bwana. Amen. Tunazidi kuwakumbusha kuhusu wageni ambao wametangazia kwamba watakuja. Programu ndani vile vile tuzidi kujiandaa kama hivi tulivyowaambia, tujiandae kimwili hata kiroho pia. Najua siku watafika, watalala hapa. Jukumu ni kwako na kwangu kuwahudumia kwa siku ya hiyo. Amen. Tuzidi kukumbuka sasa kanisa.
kanisa ni saa 3 kamili, sio saa 5. Saa 3 kamili msimamizi anaanza ibada. Tujitahidi tukuwe nafika mapema. Amen. Najua kama liste ya watu waliingia kuibada kama walikamata na tulikuwa kama ni watu 4 kama watu 3. Sisi wengine ni sura tu katika ibada. Leo tumefanikiwa kuja watu 32. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndiyo, karibu kwa kambi kuombea matoleo. Ndiyo mtakatifu uishio mwema juu, tunaleta zaka na sadaka mikononi mwako na shukrani mikononi mwako Jehova. Yesu aliyepata neema na kibali cha kutoa, Bwana mbariki pale alipotoa. Bwana, na yule ambaye hakupata neema kutoa, Bwana mbariki ili siku nyingine, kwa sababu ana shauku naye kufanya kazi yako, lakini Bwana ilitokea shida za maisha Bwana na mengine mengi, lakini Bwana muwezeshe naye afanikiwe siku nyingine ili apate kibali cha kutolea. Tuamini yote tunapoweka mikononi mwako na tunapotoa kwa moyo Bwana, unabariki mapato yetu, unatubariki mashambani, michini, mahali pote tunapogusa panabarikiwa. Acha pale palipoguswa na wapendwa wako Bwana pabarikiwe, palipotoka Bwana pabarikiwe, kwa uwezo wa jina lako tukiamini. Amen. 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 Haleluya. Tusimame tufunge ibada. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, amen. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, amen. Twashukuru, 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 amen. Twashukuru, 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 amen. Uende nasi, uende nasi, uende nasi, amen. Uende nasi, uende nasi, uende nasi, amen. Wamama watabaki wote kisha ibada. Tunasema asante na shukrani Jehova. Wakati tulianza tulipanda jina lako na kushukuru, na kwa hivi tunafika mwisho wa ibada yetu Jehova. Uhimidiwe kwa ulinzi wako ambao ulionekana na ukazidhihirisha kwa siku ya leo, tukiamini ya kwamba kila mmoja amepokea kile ambacho amekuja kutafuta kwa siku ya leo, tukiamini ya kwamba sisi tunakuwa wina, tunaelekea manyumbani Jehova. Acha mkono wa kwanza uzidi kutuongoza, na sisi wengine ambao tutabaki katika mazungumzo uzikuwa na sisi Jehova, ili wengine wakifika nyumbani kwa usalama uzikuanika katika nchi ya Jehova. Pendo lako na ushirika wako ambatane na sisi.